Karibu katika channel ya Joe Media Group. Katika video hii tutajifunza namna gani ambayo unaweza kuretouch picha au kitaalamu zaidi wanaita frequency separation kwa kutumia Adobe Photoshop. Tutapita hatua kadhaa ambazo ni muhimu sana kwako wewe kama photographer kuweza kuzifahamu ili uweze kupata matokeo mazuri ya kuretouch picha kwa kutumia Adobe Photoshop. Bila kupoteza muda, kama ni mara yako ya kwanza usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia unaweza ukanifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia jina la Joe Media Group. Pia napenda nikuambie kuhusiana na Skillshare. Skillshare ni online learning community ambayo inakuwezesha wewe kujifunza masuala yote yanayohusiana na creative design. Ukitaka kujifunza photography, videography, Premiere Pro, Photoshop na mafunzo mengine kama hayo, kama unataka kuwa 3D artist unaweza kujifunza Cinema 4D, Blender, Maya, 3ds Max na software zingine ndani ya Skillshare. Nimekuwekea link kwenye description, utabonyeza hiyo linki, unaweza ukasign up na ukapata mwezi mmoja free wa kujifunza bila kufanya malipo. Baada ya hapo utalipia. Bila kupoteza muda tutaanza tutorial yetu. Utakuja file, utasema open. Tutachukua picha ambayo tutaifanyia retouch ambayo ni hii hapa. Tutaifungua. Kisha nitasema open. Baada ya kuifungua kama hivi, tutaanza unlock. Utaklik kwenye kufuli. Baada ya click kwenye kufuli hapo uta control J au uta duplicate au unaweza right click alafu kaja sehemu hii ukasema duplicate layer. So utafanya hivyo mara mbili. Utaanza upya. Kwa hiyo ukisha unlock layer yako uta control J mara ya kwanza, after uta control J mara ya pili. Baada ya hapo uta double click mkono wako wa kulia, utaandika low frequency. Kumbuka kwamba mafunzo haya bwana yanamfaa zaidi mtu ambaye ana uelewa wa Adobe Photoshop. Kama wewe hujawahi kabisa kutumia, usijali, na kozi yangu ya namna gani ya kutumia Adobe Photoshop, unaweza kujipatia kozi hiyo ukajifunza. Lakini kama wewe unauelewa tayari, basi tuendelee. Kwa hiyo ukishaandika low frequency utakuja kwenye layer ya juu na uta double click afu utaandika high frequency. Kwa hiyo utakuwa na layer tatu, na layer ya kwanza, ya pili, ya tatu. So utazima layer ya juu ya high frequency, uta-click au uta-select layer ya low frequency. Utakuja sehemu ya filter, utasema blur, Gaussian blur, alafu utaweka tatu. Baada ya hapo utakuja kwenye layer ya juu utaiwasha, alafu utai-select layer ya juu, kisha utakuja image, utasema apply image. So hapa unataka kuzingatia vitu vifuatavyo. Source na maana ni picha ambayo unaifanyia project yako, unaifanyia retouch. Ukija kwenye layer, hakikisha umeclick hapa kwenye image umeweka low frequency, au layer yote ambayo iko katikati ndio utakao select. Kwa mfano kama hapa ungekuwa umeandika namba 2, basi hapa ungehakikisha umeselect namba 2. So kwa sababu sisi tumeweka low frequency, utahakikisha low frequency ndio iko selected. Channel utaacha RGB, lakini kwenye blending mode utahakikisha iko subtract. Subtract utakuja kuselect subtract kama hii. Ukija sehemu nyingine ya kuzingatia ni kwenye scale, hakikisha scale iko 2, lakini pia offset iwe 128. Mimi setting hizo zimeonekana hivyo kwa sababu nilishafanya project kadhaa za kuretouch. So kama wewe hujafanya kabisa utaona, kwa hakikisha umeselect hivi inaonekana kama hivi. Kisha utasema okay. Utaacha itaload. Ikishamaliza layer yako ikiwa selected, utakuja kwenye blending mode, uta-click alafu utasema linear light. Utaweka linear light. So ikiwa hivi utakuja uta-select layer ya katikati ambayo ni layer ya low frequency. Baada ya hapo uta-right click halafu utai-convert to smart object. Baada ya kui-convert to smart object, inategemeana na uwezo au speed ya kompyuta yako, kidogo inaweza kuchukua muda. So ikishamaliza unachotakiwa kufanya pia hapo, baada ya kuifanyia frequency, baada ya kuifanya kuwa smart object, kwa maana ili uweze kuapply effect zako zikiwa zinajitenga na kurahisisha zaidi, ukiwa umeselect utakuja utasema filter, utasema blur, Gaussian blur. So hapa blur utacheza kuanzia 9 mpaka 20, usizidishe hapo, unacheza hapo katikati. Na hii inategemeana zaidi na uwezo wa kompyuta yako. Inategemeana zaidi na quality ya picha. Kama picha yako ina quality kubwa, basi unaweza ukaweka namba kubwa, lakini kama picha yako ina quality ndogo, unaweka namba ndogo.
So labda mimi nitaweka 14, labda ngoja tuweke 14 tu inaonekana aje. 14 naona ni reasonable, afu nitasema okay. Nitaweka 14 afu itatengeneza separation kama hivi ya smart filter. Kwa nitakuja nitaselect kwenye smart filter hapa, afu nita control I, au nitafanya kitu kinaitwa invert. Au unaweza ukaja kwenye image ukasema adjustment alafu ukasema invert. Ni sawa tu na control J, hiyo ni shortcut. So utazoom kidogo ili uweze kuona. Hatua inayofuata sasa tunaanza kupaint au kuretouch picha yetu kama tulivyoelekezana. So unachotakiwa kufanya hapo, utakuja kwenye brush, utaselect brush yako. Brush yako kisha select, basi utachagua size. Ukisha isogeza hapo unaweza kuona ukubwa wa brush ukoje. Kwa unaweza adjust ukaongeza ikawa kubwa hivi, au ukapunguza brush yako ikawa hivi. Lakini hakikisha hardness umeweka 0, kwa maana iko 0. Vitu vingine vya kuzingatia ni flow icheze around 60, isizidi sana. Kwa unaweza kuweka 60, 59 icheze hapo. Smooth unaweza kaacha hivyo au kaweka 100, inategemeana na picha yako ambayo unataka. Utakuwa unacheza na kubadilisha kulingana na matokeo unayoyaona. Kwa actually hakikisha rangi nyeupe iko juu na nyeusi iko chini ili uweze kuona. Kwa ukija kupaint kwa mfano hapa, mambo ya kuzingatia unapo paint, hakikisha haupaint kwenye sehemu za nyusi, sehemu za macho, sehemu za pua, lips na sehemu za nywele zingine ambazo hautaki ziwe retouched. Kwa ukija kupaint kwa mfano hapa, unaweza kaona tayari kuna matokeo yanatokea au kuna utofauti kati ya picha ilivyokuwa inaonekana awali na sasa. Kwa hakikisha rangi nyeupe iko juu na nyeusi iko chini. Kwa hiyo una paint maeneo kama haya. Ndakuwe makini sana. Zingatia kwamba usiwe una paint kwenye sehemu za lips, sehemu za pua na sehemu zote zenye nywele. Lakini pia zingatia ukubwa wa brush yako. Brush size iwe kubwa au ndogo kulingana na eneo ambalo una paint. Basi unaweza zoom out ukaona matokeo yako, picha imekuwa na muonekano mzuri. So unaweza kushuka sehemu kama hizi pia utapaint. Sasa sehemu kama hizi ambazo ngozi yake labda ni laini zaidi ukilinganisha na maeneo mengine, kwa mfano labda tuanzie kwenye masikio, utapunguza flow, at least unaweza kuweka hata 20 au 19, 15, na utapunguza brush size. So ukipaint kama hivi unaweza kaona sikio lako linakuwa smooth zaidi. Na upande huu pia utapaint kama hivi. Ukimaliza utashuka eneo kama hili pia utapaint, utapandisha flow 64, it's okay. Lakini pia utaongeza brush size, utaongeza tena, utapaint kama hivi. Unaweza kuona picha yako imekuwa na muonekano na iko very smooth. Hakikisha pia upaint kwenye nguo au kwenye cheni au chochote ambacho mtu wako amevaa. Kwa unaweza kaona namna gani imekuwa na muonekano mzuri. Lakini kwenye swala la retouch ni jicho na namna gani unavyoona picha inaonekana. Lakini unaweza kupaint pia maeneo haya, paint tu vizuri huku ili picha yako iweze kuwa na muonekano smart. Kwa hiyo wewe kama ni photographer au ni designer, hiki ni kitu ambacho nitakuwa ukielewe vizuri, kwa sababu kazi zetu nyingi zinahusisha masuala ya kuretouch picha katika project mbalimbali, ingawa sio project zote. So ukishamaliza kama hivi unaweza kaona, labda tuangalie before and after. Nitazoom kidogo, nitapandisha juu. Nikiwasha hii unaweza kaona picha inavyoonekana. Hii ni before, lakini hii ni after. Hii ni before na hii ni after. So unaweza kaendelea kufanya mambo mengine mengi zaidi ili kuhakikisha unapata matokeo mazuri au picha ikavutia zaidi. So unaweza nika select hapa, nikashikilia shift alafu nikabonyeza na hii hapa, alafu nikaja kwenye group nikasema group. Baada hapo nika control J kwa maana nika copy.
nitazima layer hii hapa. Hii layer ya juu nita right click afu nitasema merge group. Baada ya ku merge group, basi naweza nikafanya vitu kama nikaja kwenye filter nikasema camera raw filter ili nifanye some editing au color correction kidogo, ili mwisho wa siku nipate matokeo ambayo nayataka zaidi au nayatazamia. Kisha fungua hivi, naweza nikasema labda nataka ku adjust zoom kidogo ili uweze kuona contrast. Kitu kama hiki tutasema okay, labda inatosha kwa sababu ni tutorial, isitulie muda, lakini wewe binafsi unaweza kufanya zaidi na kuona ni matokeo gani mazuri ambayo utayapata. Basi ukishamaliza utakuja kwenye file ili uweze kuitoa picha yako, utasema export as, then utai-export kazi yako ili uweze aidha kumtumia mteja kitu kama hiki. Kwa hiyo tumeshamaliza na picha yetu iko tayari. Unaweza kufanya vitu vingine zaidi kama color dodge au na color ban. Unaweza kujifunza zaidi namna gani ukaweza uka advance zaidi na kutoa matokeo mazuri pale unapofanya retouch. Sina la ziada. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia tembelea katika social media zangu kwa ajili ya tips, ushauri pamoja na tutorial kama hizi kwa jina la Joe Media Group, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini kujifunza zaidi masuala ya creative design, unaweza kutembelea Skillshare, nimekuwekea link hapo kwenye description. Unaweza kwenda kujifunza mambo mengi yanayohusiana na tasnia ya ubunifu. See you next time.